guayón que está. Dice que está haciendo un psicotambo. Si no, un día que Swahili, Kimberu, la Kiluya. God bless you. Nikauliza, Nash, what does this mean? Akaanza kusoma. Pastor, madaktari wa India wanamwambia arudi nyumbani. This one is impossible. Wale waliokuwa wagonjwa wakaniambia, walioleta mgonjwa, Pastor, tumeambiwa we should go back home to Uganda and die pole pole. Nikamwambia Yesu, hii ndio maana damu yako iko na nguvu. Ukanipa neema na ubiria Wahindi, weusi, weupe, weusi kama mimi, Waarabu, Waislamu, Wakristo. Yesu huyu tu aliyevuka boda ya Kenya na Uganda. Mpe cross border anointing. Day one, nikampata anaweza kuongea. Day two, wakaniambia pasta, alikuwa hawezi kula chochote, lakini saa hii uji na maziwa imeanza kuingia. Day three, sasa kidonda kimeanza kuziba. Day four, alikuwa kwenye, alitoka kwenye stretcher mahali alikuwa amelazwa, alikuwa ameketi na watu nikimwongelesha anainuka na natembea. Nikasema Yesu wewe ni mzuri sana, Yesu wewe ni mzuri sana. Shout yes! Walipokuwa wanaenda wakaniambia pastor, God bless you. Nikamwambia no, God bless you. God bless you. God bless you. Wakaleta mama mwingine kutoka sehemu za Busia. Aliyekuroga akakuletea magonjwa ambao hayajulikani na hospitali.